tumekuja kurudisha mali ya wenyewe, ng'ombe ambayo iliibwa na wezi wachache usiku tarehe 5 mwezi huu wa 6. Nilipa ng'ombe kutoka Uganda hapa Pugu District. Na leo tumerudisha ng'ombe yote 14. Na kwa ishara ya amani ya nchi yote mbili, Mungu ametupea amani kwa zaidi ya mwaka 4-5 sasa bila wizi ya ng'ombe. Hii tabia ilitaka kusaliwa wakati ya corona. Tumekuwa na mkakati mingi na entire security team ya Kenya, entire security team ya Uganda, na entire leadership ya political class wenye wanaongoza na wasee na vijana ya Sapi Uganda na wamama. Tumefanya ishara kubwa. Nataka nishukuru askari ya Kenya, nataka nishukuru wasee ya mtaa na wasee ya nyumba 10 na vijana kwa kujitolea kurudisha ng'ombe ya wenyewe, na MCA ya hapa Roba na MCA ya Riwo Alukulem na mchumbe ya Kajaliba na mimi mwenyewe kama na West Pokot na wandugu zangu kutoka Uganda, kwa ishara ambayo tumekuwa nayo ya ujirani mwema. Ile maendeleo imekuja na amani tulikuwa nayo teletele, leo tumethibitisha jinsi ambavyo tumerudisha ng'ombe wenyewe kwamba wamepokea. Ni sikukuu ya kihistoria kwa mpaka wa Kenya na Uganda hapa Kanyerus. Tumerudisha mali ya wizi na tutasema mengi. Tunataka uhusiano mwema na majirani wetu uendelee, uhusiano ya kwamba ndugu ambaye yuko kule Uganda anaweza lisha mifugo yake Kenya, na vile vile yule wa Kenya anaweza lisha mifugo yake kule Uganda bila kuwawezi kuwasumbua. Lakini tu yangu ni changamoto wale wezi. Hii njia ya wizi wa mifugo ni ile kitu ambayo ilipitwa na wakati, tamaduni ambayo ilisha ilipitwa na wakati. Saizi watu wanatafuta mali kupitia akili. Kwa hivyo wale ambao wanadhania wataendelea kutusumbua wakiiba mifugo, wajue siku zao zimefikia ukingoni, na tutahakikisha wote ambao wale wanaiba mifugo watakamatwa. Kama watapatikana Uganda watakamatwa kule, tukiwapata Kenya tutawakamata na watashtakiwa. Lazima tufanye pamoja. Tuko na uhusiano mzuri na governor with the leadership ya Bukwa. Lazima tuone wadhiesho naishi namna gani. Lazima tuone mambo ya chakula, mambo ya nini, mambo ya maji. How we stay as a family. Lakini kuna watu kina wapendi amani. Eh? Wana umejenga shule hapa kubwa. Watoto wetu wanatoka Uganda wanakuja somo wapi? Tumejenga secondary school sasa ya World Bank iko sehemu ya Chebinyinyi. Which is bothering Katukomoro. Ya almost 3 billion ya Uganda. Hii shule ni ya nani? Ni wadi yote kama Kenya ama Uganda, as long as you can study. Kuna watu wachache tu wana, we have no problem, hata kama ng'ombe inaenda wapi, lakini kuna watu wachache wana nini? Wanataka sumbua sisi, lakini we shall sort them out. Kwa Uganda, hii wawizi ya ng'ombe ni enemies yangu ya kwanza. That's why we don't give them space. Don't give them space. You know, we have very many tumeweka huko remand. Lakini walikuwa wamerecruit watu wengi. Nataka umeshika commander, kuna ingine tena wanaye. But we shall deal with them.